Say, ahlan wa sahlan, natumai mzima kabisa buheri wa afya kama unavyoniona mimi. Niko mzima, nashukuru Mwenyezi Mungu. Na it's another day tunakutana mimi na wewe ndani ya hasu yangu, jasho langu. Yes. Na kama ilivyo ada, tunafanya kama ibada hapa. Lengo ni kukuleta wewe na vijana tofauti ndani ya 254 ambao wanafanya hustle zao tofauti tofauti. Na kama pia unataka tukuangazie, it's very simple. Tuma jumbe yako pepe, that is email, kwa hustle yangu at standardmedia.co.ke. Mimi naitwa Hassan Omar, na hii hapa ni hustle yangu, jasho langu na Kate and Budani TV. Behind the camera kama kawaida ni Tony Jean. Jene, nakwaje mzee? Hapo sawa. Poa? Niko sawa. Safi, najua kuna client lakini nakuomba jamaa ndugu yangu. Tujenge nchi sote wawili. Uko kazini, mimi niko kazini. Mambo vipi? Ah, sawa. Safi. Mimi naitwa Hassan. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Ochieng. Ochieng. Ochieng, ha? Yeah. Okay, safi. Ochieng, umetoka pande za wapi kama sikosea? Migori, Homa Bay? Ah, mimi natoka Homa Bay. Homa Bay. Yeah. Mm. Ah, safi. Kwa Sipre na Witi, right? Na Sipra na Witi ndio governor yenu ama? Yeah, Sipra na Witi. Sasa Homa Bay Tumeru. Ilianzaje, ilikuwaje? Uliamua vipi kutoka kule kuja huko? Kwanza miaka mingapi sasa hivi uko Meru? Sasa hivi. Niko na around 5 years hivi. Miaka mitano. Sasa wakati uko pale high school, ulikuwa unataka kusomea kitu gani? Mimi. Ukienda campo, that is. Okay, nilikuwa nataka kuwa psychologist. Psychologist. Yeah. Na usome akili za watu. Yeah. Kama sasa hivi clients wanafikiria nini sasa? Si jamaa na vipi? Mfano, unafikiria nini? Unadhani anafikiria nini sasa? Jamaa ana feel comfortable. Kwa hivyo hata kuna kitu ambacho kinamsumbua sasa hivi. Yuko sawa kabisa. Sasa yeye ameadhiridhika na kitu. Na ukiniangalia mimi, hebu niangalie machoni. Mimi nafikiria nini sasa? Hey. So you are so curious of what I'm going to say. Wewe ni mzuri, wewe ni mzuri sana. Yeah. Sasa turudi katika biashara. Sasa umeniambia miaka mitano umekuwa katika biashara, si ndio? Mm-hmm. So hii miaka mitano ulikuwa different barber shops ama ulianzia hapa Kendi's gym? A different barber shops. Okay. Yeah. So hii Kendi's gym umekuja lini? Hapa nilikuja on April. April mwaka huu, eh? Yeah, mwaka huu. Kwa hivyo kama miezi kadhaa hivi. Yeah. Tuseme ndio last bona hapa ama? Last bona gym? As in nani yoyo ndio mfanyakazi wa mwisho hapa kufika hapa. Kuingizwa katika system, eh? Hapana, kuna wengine wamekuja nyuma yangu. Okay. Yeah. Safi. Sasa umefanya kazi hivyo vinyozi tofauti. Lakini Kendi's umefanya miezi kadhaa tu. Wewe mwenyewe ukiangalia, unadhani utofauti uko wapi? Hapa Kendi's jam tofauti uko wapi? Ukilinganisha na zile rather ukilinganisha na vile vinyozi vingine ambavyo ulikuwa. Utofauti uko wapi? Hapa kuna utofauti kubwa. Ngambo ni gani? Unapata customers wako respectful, unapata jamaa anakuja, anakuheshimu na anakuamini. Okay. Yeah. Kwa hivyo kule kwingine customers walikuwa hawako respectful sisi. Unapata huko unapata jamaa amekuja akiwa na wasiwasi zake. Anafanya anakuharakisha kwa kazi unafanya. Okay. Sasa wewe unafanya kama una kitu gani ambacho kinaku motivate katika kazi yako? Kitu yenye inafanya niendelee na hii kazi. Huwa na niko na dream. Aha, hiyo dream ni gani sasa hizi? Unajua pia Martin Luther alikuwa na dream, ha? I have a dream. Na inabidi anaenda kufanya masaji kule, si ndio? Yeah, anaenda kuosha. Okay, safi, eh? Sasa Ochieng unaniambia you have a dream, man. Share with us your dream, bana. Dream ni gani? Unataka kufanyaje? Nataka kufungua vinyozi Mars ama Jupiter. Eh? Tunataka kufungua ni vinyozi. Hapana. Jupiter na Mars. Eh? Ukuwa wa kwanza kwa. Ndoto ni kuwa businessman. Businessman, yeah. Biashara. Kwa hivyo boss wako anakuinspire sana. Yeah. Ili ukue mwanabiashara. Yes, he always advise me. Wananiambia hata kama nafanya hapa job, okay, nafaa kuwa na side hustle. Okay. Yeah. So you have a side hustle. Yeah, nisanza. Unafanya kitu gani? Kuuza manguo. Kuuza nguo za mtumba, eh? Sasa excuse me, mimi napenda sana nguo za mtumba. Unauza za kike, za kiume? Ni both gender. Both gender. Yeah. Okay, sawa. Sasa ulianza lini kuuza hiyo nguo za mtumba? Niliingia hapa kwa wakati bado ulipokuwa kule bado unauza. Wakati niliingia hapa ndio nikapata pesa ya kuanza. Okay. Initial capital nilipata hapa. Nitumia mzazi akaanza na biashara ya alianza hotel. Kule nyumbani Homa Bay sasa. Yeah, nimetumia. Mama baba mama mama
na mpaka sasa hivi ile hoteli ina iko up and running. Yeah, aliongeza na pesa yake then akaanza. Ah, isi hongera sana. Unafanya moves, yani hoteli ukafungua ukaanza side hustle. What's next sasa? Kitu gani next ambacho unataka kufanya? Nataka tu kuongeza hiyo stock ya manguo. Sasa una balance vipi mzee? Maana yake hapo unahitajika, hii ndio first priority, si ndio? So una balance vipi hii na nguo zile? Hapa huwa nakuja kila siku. So siwezi pata time ya kwenda kuuza huko. Mm-hmm. But niliajiri mtu wa kununua manguo ya. Okay. Tuki na boti wewe kuja hapo, unaingia saa ngapi? Hapa. Huwa nakuja mapema hata kulipa wewe. Unaona kuja unapagia hapa zi? Hapana, kuna mtu mwenye huwa anatoa. Okay. So kama saa 1 asubuhi hivi? Hapana. By 8 niko hapa. 8 asubuhi yeah. Na kutoka. So sometimes huwa nakuja hata before 8. Kutoka ni kwanza at 7 p.m. Okay. Sasa. Yule mtu ambaye umemwajiri kule kwa ajili ile side hustle yako, ni qualities gani uliangalia ndio ukamwajiri? Kwa huyo mtu. Oh, huyo mwenye ananiuzia. He was a friend to me since. Okay. So vile nilikuja hapa, yeye ni alikuwa jirani wangu. Okay. So, vile alikosa kazi, akaniambia ati anataka job, then nikaamua. Wakati nilifaulu ya vile nipata time nafasi ya kwanza biashara. Ningependa advice vijana kule nje ambao wanasema kutafuta kazi ni kazi, ni inakuwa ngumu kutafuta kazi. Na amekata tamaa. What do you have to tell? Kwa wenye hawajapata fursa ya kutoka nje kutafuta job, ni muhimu kutoka nje. At least we pia kuwe independent. Yes. Usikuwe mtu dependent kwa wengine. Okay. Yeah, it's good if you go outside to hustle kidogo. At least one day useme, nilitoa hii kwa jasho langu. Nilifanya hivi kwa jasho langu. Safi. Yeah. Jasho? Yangu. Jasho? Yangu. I say kutoka Meru, Murume, tumemaliza mavipi 012012. Out. Zadi. Tony. Zima kabisa.